Vamos ficar? Vai acabar. Falha. Ruka sana baba, kama mimi. Ngojea. Ruka. Ai, wewe ruka. Twende. Nini baba? Umekuja jibu. Nakwenda sambele. Sambele. Zaidi. Anuma. Zaidi. Unafanya kama watu wakaza wiki wanaimba kwa ya hapa baba. Changamka. Kukuja twende press up. Press up. One, two, three, four, five. Ndio kabisa. Ndio. Yaani nione hapa hapa kiinuka. Kifua inuke peke yake. Ndio. Ndio. Nataka ukue kama ni unaona? Unaona? Unaona venye nimejenga? Ndio. Tamamka. Ai. Kota ingine. Kota. Eu vou sair numa que monstro. Kiasi ni yake kaa energizer. Ona hii nyango inaendelea. Yeye ndo mwenye gym na hizi. Acha ninunue peke yangu. Toka. Karibia kidogo unisaidie. Saidie. Eh, acha uone venye gym inafanya yangu. Saidia bro. Ona sasa hii kambio. Saidia please. Saidia. Toka hapo kuna tabia mbaya. Toka, enda. Kuna kazi unaweza. Chukua bagi zako. Toka. Ni aibu unaniweka hapa. Chukua. Enda.